Karibu sana sana sana. Hebu badilisha hiyo kiti hapo tena. Okay? Ya, badilisha hiyo kiti. So bana, siku ya leo, yani hiki kiti kikae hapa, hiki kikae hapa. Kuna namna hapa Judith ndio anakuwa director. Yule inaonekana ni kama vile hii mada ni sikilizaji sana. Basi sikilizaji huko ndani Judith ndio anajaribu kupanga ofisi upya. Katika yote tulikuhakisha kama basi mada yetu inasikika. Maana Mbelwa akasema hii mada leo lazima watu waelewe. Okay. Kwa Judith umetaka mimi nisijakuelewa ingia mada. Mana hicho kitu kikuruhusu kuchangia mada. Alright. Kazi msikilizaji, wakati bado unatufuatilia, tunaleta mambo yetu vizuri hapa. Yes. Mada yetu tayari umeisikia na namba yetu ya simu unayo. Tunamkaribisha mtumishi wa Mungu atuambie kwa wale ambao wana udhibitisho, wana uhakika kwamba mume wangu amechepuka, yani amenisaliti. Sio kwamba nimeambiwa, nimeona kwa macho, nimesikia live, yani nilikuwa ni mbashara. Kwa hiyo mimi nilipoona nifanyeje? Nimwache, nibaki? Lakini kila nikiendelea kubaki roho inaniuma, mimi ni damu na moyo. Basi karibu sana. Nashukuru sana. Alright. Nashukuru sana. Mada yetu ni hapo basi. Yeah, kwa majina naitwa Dr. Robert Mbelwa. Mhm. Labda nianze kujitambulisha. Yes, ndio. Yes. Ni mchungaji mwandamizi wa kanisa la Valley of Life Ministry International. Yes. Ambalo patikana Kibugumo Mzambao Stendi. Mhm. Kigamboni. Ndio. Yeah, mimi ni mwalimu, ni mshauri, na pia ni kocha au mentor. Ndio. Kwa masuala ambayo yanahusiana na mahusiano. Mhm. Na ndoa. Okay. Yeah. Safi sana. Sasa mtumishi wa Mungu, kuna maswali mengi sana ambayo yalikuwepo wiki ile, lakini pia wiki hii pia mada ndio hiyo hapo ya moto kabisa. Kila mtu anatamani kujua katika hilo swala hiyo issue imekaaje. Labda unaweza ukawasaidia watu na ukatusaidia na sisi hapa studio ambao tunaelekea huko na vitu kama hivyo kutokana na vile ambavyo watu wamekuwa wakijua vile ambavyo unatoa madini kila Jumanne na kujifunza vitu vingi sana. Yeah. Yeah, nianze kwa kusema kwamba hii mada ni mada ambayo ni nyeti sana. Okay. Ni mada ambayo ni muhimu sana. Mm. Lakini vile ni mada ambayo ni very sensitive. Yes. Ni very sensitive. Inamaanisha kwamba ni mada ambayo ni mtu anabidi kwanza achukue tahadhari kabla hajaingia kabisa na kuweza kutoa majibu. Mm-hmm. Ila ili tuweze kuelewana. Yes. Kwa kila ambacho nataka nikizungumze. Sababu hata mimi mwenyewe leo dini yangu imevunjwa. Okay. Na Mungu nilikuwa na mtazamo fulani. Okay. Nilipatiwa hii mada. Ikabidi niweze kumuliza Mungu kwamba inakuwaje. Kwa hiyo Mungu akaanza kunifundisha somo. Kwa upya. Kwa hiyo hata mimi kuna mambo mengi ambayo nimejifunza kisa kabla sijaingia moja kwa moja. Nataka tuweke msingi wa mada hii ili tuweze kuelewa kwa undani. Cha kwanza tunatambua kwamba kutoka kwenye Malaki 2:14 ya kwamba ndoa ni agano. Ndio. Ndoa ni agano. Ni agano kati ya mume na mke, na vile vile ni agano kati ya hao wana ndoa na Mungu. Ndio. Hiyo tunaiona kwenye Malaki 2:14. Lakini 2 tunakutoa kwamba kila agano linaweza likakamatika, likashikiliwa au linaweza likavunjika. Kila agano linaweza likadumishwa au likavunjika. Ezekiel 16:59. Agano linaweza likashikiliwa, agano linaweza likavunjika. Mungu havunji maagano, lakini sisi wanadamu huwa tunaweza tukavunja maagano. Ingawa kuvunja agano si jambo jema. Kuvunja agano kuleta maumivu, kuleta fedhea, kunaleta kushindwa, kunaleta kudumaa na kunaleta matatizo mengi katika maisha. Sasa baada nitakutokea kwamba kuna vitu vitatu inapokuja kwenye agano la ndoa. Naweza kusema kwamba napeleka msingi ya kwamba ndoa inaweza kuvunjika. Okay. Hakuna ndoa ambayo haiwezi kuvunjika. Inazofanya ndoa isivunjike ni kuweza kutembea katika maagano. Kwa hiyo kuambia vitu vinne kimaandiko ambavyo vinaweza vikasababisha agano la ndoa liweze kuvunjika. Tutambue ya kwamba Mungu nia yetu na madhumuni yetu katika maisha hii pamoja na ndoa ni kutimiliza mpango na makusudi
ya Mungu au kutimiza nia ya Mungu. Sasa nia ya Mungu iko aina tatu. Ukisoma Warumi 12 mstari wa pili, tunasema kwamba nia ya Mungu iko ile ambayo ni njema, iko ambayo imekubalika, iko ambayo ni kamilifu. Kwa hiyo mpango mkamilifu wa Mungu ni kwamba ndoa isivunjike. Okay. Ndoa gani ambayo haiwezi kuvunjika? Ndoa ambayo haiwezi kuvunjika, Marko 10 mstari wa 9, alichokiunganisha Mungu, alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Alichokiunganisha Mungu. Kwa hiyo Mungu akiunganisha ndoa, huwa anaachilia na neema ya kuifanya ile ndoa, haijalishi aina ya matatizo, ndoa hiyo kuweza kuwa na suluhu. Lakini Mungu asipohusika katika kuungamanisha, iwapo muungamanisho na kanisa na wachungaji ni wenyewe, wazazi, mila, desturi, hizi ndoa zote zina uwezekano wa kufanya nini? Wa kuvunjika, kwa sababu hazijajengwa juu ya mwamba, hazijajengwa juu ya msingi wa neno. Kwa ni ndoa tu ambayo Mungu anahusika 100%, ndio ambayo haiwezi kufanya nini? Kuvunjika. Ndoa zingine zote, haijalishi kama ya Kikristo, ya Kiislamu, ya Kipentekoste, ni ya kichungaji, zinaweza kuvunjika. Sasa napozungumzia, sio jambo jema kwa ndoa kuvunjika. Lakini Mungu anaweza karuhusu ndoa kufanya nini? Kuvunjika. Iwapo agano la ndoa linaweza kuwa limefanya nini? Limevunjwa. Kinachofanya ndoa isivunjike ni mume na mke kutembea kwenye agano la ndoa. Lakini wasipotembea kwenye agano la ndoa, ndoa hiyo inaweza ikavunjika. Nataka niwaambie ya kwamba mtu wa kwanza kuvunja agano la ndoa alikuwa ni Mungu. Hii utaliona kwenye Yeremia 3:8. Mungu ni mume, Israel ilikuwa ni mke wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo majira ambapo Israel lilikuwa likiacha kumwabudu Mungu ambaye ni halisi, likaanza kumwabudu miungu wengine, tunasema kwamba ilikuwa limevunja agano ya ndoa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo ukisoma Yeremia 3:8, Mungu anazungumzia kwamba kwa kuwa umefanya maagano na miungu mingine, basi nimewapa taraka. Kwa hiyo wangeweza kutembea kwenye agano na kuto uhusiana na miungu mingine, na Mungu asingetoa nini? Taraka. Sasa nataka nitoe sababu nne za kimaandiko ambazo zinaweza zikasababisha taraka. Sababu nne za kimaandiko ambazo zinaweza kusababisha taraka. Kikubwa tuelewe ya kwamba unaweza kuvunja agano. Lakini kuvunja agano si sababu ya kutoa taraka au kutengana. Kwa mfano umefumania mke wako, umefumania mme wako, amevunja agano la ndoa kwa kutembea na mtu mwingine au kuwa na ngono na mtu mwingine, iwe hiyo isiwe sababu ya kuvunja nini? Ndoa. Kuna vitu viwili, kuna tendo na kuna tabia. Hivi ni vitu tofauti. Unaweza kumkamata mmeo, ukamkata mkeo kwenye tendo, lakini hiyo sio tabia yake. Hiyo sio. Unazungumzia tabia, tabia ni kitu ambacho ni cha kwako, tabia ni kitu ambacho huwezi kubadilisha, tabia ni kitu ambacho unakitetea, tabia ni kitu ambacho kinadumu. Kwa hiyo unaweza tu ukavunja iwapo hiyo imekuwa ni tabia. Ndio.